Bana, kwanza unaizungumziaje weekend hii? Ilikuwa ni weekend nzuri kwa sisi wapenda football, kwa sababu ligi zote zimerudi na ni weekend ambayo ilikuwa packed. Kuna mechi za kutosha tumezishuhudia, CAF Champions League tumeshuhudia, kwenye Confederation pia, ligi za Europe kule, baadhi ya ligi zetu zingine Afrika hapa bado hazijaanza, lakini soon zinatarajiwa kuanza. Kwa hiyo ni weekend ambayo imerudi katika utaratibu, maana yake ligi zinapokuwa zimesimama, kuna watu wengine maisha yetu yanaathirika kwa sababu hatuna eneo lingine la kukimbilia. Sawa, hakuna eneo lingine la kukimbilia, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo yote ambayo ilipigwa kwenye weekend katika upande mzima wa kimataifa. Lakini nataka nikukumbushe kwamba wewe ambao unanisikiliza hivi sasa unaweza kucheza mshiko tena kwa mpigo. Nataka nikukumbushe vizuri kweli kweli, kwa sababu hii pesa kweli inabidi itoke hapa ije kwako. Wewe ambao unatumia Halotel hivi sasa, piga nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, kisha chagua namba 3 kuweka namba ya kampuni au namba ya biashara ambayo ni 551551, weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 111 au andika neno mshiko, weka kiasi cha shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri, bonyeza namba 1 kuthibitisha. Alafu kwenye wale ambao wanatumia Tigo hivi sasa, piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 ambayo nilipia bill, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 551551, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 111 au andika neno mshiko, weka kiasi cha shilingi 1000, ingiza namba ya siri kuruhusu muamala kutoka Airtel. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 lipa bill, chagua namba 4 ambayo ni namba ya kampuni, hapo utaweka 551551, weka kiasi cha shilingi 1000, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 111 au andika neno mshiko, ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka Vodacom. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa Mpesa, chagua namba 4 weka namba ya kampuni ambayo ni 551551, ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 111 au andika neno mshiko, weka kiasi cha shilingi 1000, ingiza namba ya siri, bonyeza namba 1 kuthibitisha. Utakuwa umemaliza zaidi mshiko tena kwa mpigo zaidi, nimekukumbusha kwa mara nyingine zaidi ili uzidi kucheza hapa, na hii pesa ni mahususi kabisa kwa ajili yako. Bana, tuanzie katika ligi kuu nchini Uingereza ambayo siku ya Ijumaa ilipigwa pale Old Trafford. Manchester United walikuwa wanakaribisha vijana kutoka Craven Cottage, sio wengine ni Fulham, na Manchester United wakafanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, bao la Joshua Zirkzee. Na United sasa imekuwa timu ambayo imepata ushindi mara nyingi zaidi katika ufunguzi wa ligi kuu nchini Uingereza, wakiwa wameshinda mara 22, Chelsea wakiwa wameshinda mara 20, Arsenal wakiwa wameshinda mara 18, Liverpool wakiwa wameshinda mara 18, Manchester City wakiwa wameshinda mara 15. Joshua Zirkzee tulimzungumzia hapa, Joe Flair, yeah, kama usajili mpya akiungana na akina Matis De Ligt, akina Nasser Mazrui na wengine. Hatimaye sasa ameingia kwenye score sheet na kuwa Mwolanzi mwingine ambaye amefunga goli katika mchezo wake wa kwanza akiwa na United. Tuanze kwanza kwa jinsi United uliwaona walivyocheza. Je, ulivutiwa na jinsi ambavyo walicheza? Then tuje katika ingizo la Joshua Zirkzee kipindi cha pili. Yeah, kwangu mimi ilikuwa ni game nzuri kwa United, kwa sababu ilikuwa na aspect nyingi za vitu ambavyo labda United walikuwa wafanyi sawa sawa msimu uliopita. Ukiangalia kuanzia umiliki wa mpira, kuanzia expected goals, idadi ya nafasi kubwa walizotengeneza, idadi ya mashuti waliopiga, ukiangalia fouls, shots on target, kwenye eneo la kujihami pia, kote huku United walikuwa excellent kwenye eneo la passing. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwenye msimu uliopita Man United, hata zile mechi ambazo walikuwa wanashinda, walikuwa wana wastani wa kuruhusu mashuti 20 katika lango lao, lakini kwenye mechi dhidi ya Fulham waliruhusu mashuti 10 tu kwa jumla. Kwa hiyo unaweza kuona hata eneo la defense limeimprove, wachezaji wapya, kwa mfano Joshua Zirkzee alicheza vizuri, Mazraoui pia alicheza vizuri, hata pale alivyoingia pia Harry Maguire mchezaji wako, yes, Maguire was excellent, elite naye. Kikubwa ni kwamba
hii ni timu ambayo inazidi itazidi kuimprove. I was impressed na Joshua Zirkzee kwa mfano kwenye goli alilofunga lile. Ni goli ambalo lili display uwezo wake all round kwa sababu alianzisha move mwenyewe na bado alikuwa na awareness ya kukimbia kwenye space na hata goli alilofunga unaweza kaliona kama ni goli la kawaida kawaida hivi tapi lakini ni aina ya magoli ambayo timu kubwa huwa zinafunga sana na timu ambazo zina struggle kutengeneza nafasi huwa hazifungi magoli kama hayo. Last season United ilikuwa inafunga magoli katika wakati mgumu sana. Ukiangalia kwa mfano Rasmus Hojlund, magoli mengi aliyokuwa anafunga ni magoli ambayo amejipambania yeye mwenyewe kuliko ile element ya kwamba ile ni goli ambayo limetengenezwa na teammate. Kwa hiyo unapoona game inachezwa alafu United imekuwa na XG kubwa, ina maana kwamba walitengeneza nafasi, shida ni kuconvert, na ni tofauti na msimu uliopita kwamba Man United walikuwa na struggle kutengeneza high quality chances. Kwa hiyo timu inakwenda vizuri, the momentum is there. Nadhani ni wakati sahihi wa kudemand matokeo kutoka kwa Erik ten Hag kwa sababu yuko katika msimu wake wa tatu, amekuwa supported, hawezi kuwa na excuse yoyote, kwa hiyo kazi ni kwake. Okay, Juma, kama anavyosema Geoffrey pale kwamba huu ni msimu ambao pengine utakuwa ni wa kumhukumu Erik ten Hag zaidi. Na wewe kwa upande wako nafikiri umeona jinsi ambavyo timu imefanya sajili kina Leny Oro, Matis Delit, Nosa Mazui, huyo Joshua Zigze na wengine ambao pengine wamekuja na wengine ambao watatoka. Unaiona United msimu huu ikiwa katika mazingira gani? Unaiona United inaenda compete katika ligi kuu nchini Uingereza au inagombea katika nafasi nne za juu? Nafasi nne za juu United huwezi kuondoa kwa sababu ya ukubwa wa United na uzoefu ambao pengine wako nayo kwenye ligi yenyewe, lakini wanayo kazi kubwa sana ya kufanya ili kuendelea kubaki kwenye hiyo top 4. Na hata hii mechi kama ambavyo Jeff anazungumza, na nadhani United inawezekana mechi iliyopita waliruhusu shots chache, si kwa sababu aidha wameimarika sana, lakini nadhani pia kwa namna ambavyo vijana wa Marco Silva walivyokuwa wanacheza pia ule mchezo. Kwa hiyo walikuwa wanatengenezea United mazingira ya kutokuwa kwenye pressure ya kushambuliwa zaidi. Ukiangalia ni kama Fulham walikuwa zaidi nyuma ya mpira na kuachia United sehemu kubwa waweze kucheza, na hii ilitokea first half wakawa wanategemea zaidi counter kwa sababu walikuwa wanamtegemea zaidi Adama Traore kwenye eneo la ushambuliaji kutokea pembeni kwa sababu ana kasi, ana speed na nguvu pia katikati, Smith Rowe pamoja na Iwobi ambaye mimi yes, kwangu kwenye ule mchezo alicheza vizuri sana, na nadhani pia hata Marco Silva alifanya mistake ya sub ya Traore alafu akaingia Jimenez Yes, ambapo Jimenez aliingia nafasi ya Rodrigo Muniz alafu huyu Traore nafasi yake ilichukuliwa na Harry Wilson. Yeah, Harry Wilson. Sub yake ni kwa nini nasema kama nitaka kuwa na mapungufu kwa sababu tayari Adama ana nguvu na kasi. Wachezaji wengi wa United, na kama unakumbuka kuna wakati alifanya mistake kwenye eneo la katikati Manchester United, ni Casemiro kama sijakosea akaunasa wakatoka, ilikuwa ni 2 against 1. Yeah, ilikuwa ni counter ambayo alianzisha Andreas Pereira ambapo ana clear Harry Maguire. Yes. Maguire, na ile inaweza kusema ni bahati tu kwa sababu kwa nini tuseme bahati? No. alidelay kutoa pasi mapema na angefanya vile kwa sababu defender aliyekuwa mibaki alikuwa ni Maguire peke yake. Yeah. Kwa hiyo Fulham walikuwa na nafasi kubwa. Either nani anafunga kati ya wale wawili ambao walikuwa pembeni. Kwa hiyo waliwafanya zaidi wakina Maguire wasiwe wanasogea zaidi juu kwa sababu ya kasi alionayo Adama Traore. Na Iwobi naye alikuwa anasogea zaidi pembeni, lakini alikuwa anacheza vizuri sana. Kwa hiyo baada ya ile sub United wakaongeza nguvu, na ulikuwa unaona kina Maguire sasa do alikuwa ameshafanyia mabadiliko wakati ule baadaye wakina Delit watu wakawa na push zaidi kusogea juu kwa sababu mtu mwenye mbio tena wanaona tayari hayupo. Na pengine hata kama Traore alikuwa anaonekana kupungua kasi kwa maana ya kuchoka, kubaki kwake ndani kulikuwa kunaendelea kufanya United waendelee kuwa na wasiwasi. Lakini Joshua ambaye alifunga bao, mimi naweza nikasema alifunga bao pengine kwake ilikuwa ni wakati sahihi sana kwa sababu ni mechi yake ya kwanza United, lakini hakuwa kwenye mchezo mzuri. Nilikuwa namtazama alipoingia, nilitarajia kwamba angeweza kwenda sawia na kasi ya United ambao walikuwa wameanza nayo mchezo, lakini hakuwa kwenye hiyo tempo ya kasi ya United. Alikuwa yuko slow zaidi, na sijui ni pre-season yake, aidha haikuwa kubwa kwa kiwango fulani,
ama anahitaji kuingia kwanza kwenye kasi United, kwa sababu kilichoongezeka msimu huu United wanapokuwa na mpira, wanapovuka kwenye eneo la option line, unaona United ina kasi. Na nimependa sana bwana mdogo Maino pamoja na Ahmad. Yes. Walionekana muda mwingi wanaifanya United ikimbie, na kukimbia kwao ulikuwa kunamfanya hata Casemiro asogee zaidi juu, na nadhani mpaka kipindi cha kwanza Casemiro alikuwa ametengeneza nafasi na alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Na yeye alitengeneza tu nafasi mbili, moja akakosa, ambayo nadhani yeye pia alikuwa na uwezo wa kulenga lango afunge yeye na Bruno. Ndio wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo United kwa mujibu wa swali lako, top 4 wanaweza kawepo, lakini nawaza je, timu zingine nimeona pressing wanayopiga, hata timu kama Southampton licha kupoteza, nimeona Brentford, nawaza hizi timu zingine, West Ham, Aston Villa, kama United wakiweza kustahimili hiyo pressure baadhi ya timu zingine kwenye ligi, inaweza labda Juma ikaenda sawa. Nikusaidia kitu kimoja. Nimenukuu maneno yako, nasema kwamba United wamecheza vizuri sio kwa sababu yao tu, ni kwa sababu pia ya aina ya mchezo ambao Fulham walionyesha. Takwimu zinaonyesha kwamba United ndio walikuwa na interceptions nyingi kwenye mchezo. 19 dhidi ya 9. Interception maana yake ni mashambulizi ambayo yanazuiwa. Yaani shambulizi ambalo linaelekea kuwa shambulizi lakini linakatishwa katikati. Zaidi ya hapo, United walikuwa na clearance 10 na walikuwa na clearance 20. Kwamba wao ndo walikuwa wana clear zaidi, wanaondoa mpira zaidi katika eneo. Fulham walikuwa na clearance 19. Lakini pia Onana alikuwa na saves 2 kwenye mchezo. Aliokoa mashuti mawili. Sawa. Fulham walikuwa na key passes 9 kwenye mchezo, na walikuwa na 2 shots on target, na walikuwa na mashuti manne off target, ambapo wawili on target ndio ambao wamesave Onana. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hii timu ilicheza vibaya, kwamba they were there for the taking. Hapana, ni kwa sababu walizidiwa. Ukiangalia msimu uliopita, United walipoteza mbele ya Fulham, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua United toka Sir Alex Ferguson ameondoka, Rich, ni kwamba zamani wakati wa Ferguson, United ilikuwa inaweza kumaliza msimu huku imepoteza mechi 7. Na hizo mechi 7 unakuta Arsenal imeshinda home and away, Liverpool imeshinda home and away, Chelsea imeshinda home and away, labda na unakuta kuna katimu kamoja kadogo dogo kameshinda, lakini wale ambao wote wanatakiwa kufungwa unakuta wanafungwa. Kwa hiyo kushinda mechi za aina hii hasa ndio imekuwa tatizo la United. Na ukimuuliza shabiki yoyote atakwambia, mimi naweza nikachukua kupoteza home and away kwa Chelsea, kwa City, naweza nikachukua kupoteza home and away kwa Arsenal, alafu nishinde mechi zingine zote, I'll take that, na nitakuwa na msimu mzuri. Sawa sawa, hayo ndio yanahusu United katika mchezo wao wa kwanza kwenye Friday Night Football, ambapo walipata ushindi wa 1-0, goal lilofungwa na Joshua Zirkzee dakika 87, na mwisho siku kuibuka kama mchezaji bora wa mchezo. Alifanya touch 11 ambazo zote zilikuwa ni nzuri sana, na hivyo United wakapata ushindi mapema, wakaongoza ligi kabla hujao kuondolewa na Liverpool. Nikukumbusha sasa hivi zimebaki dakika kutoka dakika 47 dakika 55 ni dakika 8. Una dakika 8 hivi sasa za wewe kucheza mshiko tena kwa mpigo zaidi haraka iwezekanavyo. Nimekuambia kuna 1050 hapa, kuna shilingi 200,000 pia hapa. Hizi zote zinatakiwa zitoke. Kwa hiyo nataka nije nitoe hii pesa kwako. Kwa hiyo cheza kwa kutumia mitandao yote, Tigo, Vodacom, Halotel, bila kusahau Airtel. Tena kwa mpigo zaidi, namba ya kampuni ni 551 551, lakini kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko. Ukiandika hivyo tena kwa herufi kubwa, utakuwa umeingia, utaweka shilingi 1000 utaingia katika draw ambayo nitaichezesha hapa sio muda mrefu. Nimekuambia zimebaki dakika 8, tutumie dakika 8 vizuri kabisa. Nikiangalia hapa naona bado hujacheza, cheza, unayo nafasi ya kuchukua pesa. Kuna mtu alichukua shilingi 50,000 hapa, hii pesa iliyobaki ni kwa ajili yako. Kwa hiyo changamka kwa kutumia shilingi 1000, mwisho siku sisi tuchukue huu mkwanja mapema zaidi. Sawa. Tuende katika michezo mingine ambayo ilichezwa. Kwa kuwa muda umetuacha, tuangazie mechi ya Chelsea, ambayo Chelsea jana walicheza na Manchester City, na Man City wakiwa wageni wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0, mabao ya Erling Haaland ambaye jana alifunga goli lake la 91 na kumfanya sasa kuhusika katika magoli 106 katika michezo 100 akiwa na Man City. Yaani amefunga magoli 91 na pasi 15 za mwisho katika michezo 100. Na mchezaji mwingine ambaye alifunga bao ni Mateo Kovacic ambaye alifunga goli dakika ya 84. Chelsea anakufa mbele ya Man City. Watu wanasema Jeff Lea kwamba the best team won the game. Timu bora ndio ilishinda mchezo.
kuna discussion zaidi katika hili au kuna vitu ambavyo unaamini Chelsea wangetakiwa kufanya then washinde mchezo? Mimi sikuviona hivyo. Niliona timu ambazo ziko kwenye mazingira mawili tofauti ya maandalizi, na ndio maana matokeo yaliakisi pia jinsi ambavyo mchezo ulikwenda. Even though Chelsea walikuwa na a higher XG kuliko Man City, lakini kulikuwa hakuna mashaka nani alikontrol mchezo na nani alikuwa anafanya. Maana yake nini? Walitengeneza nafasi ambazo zingeweza kuwa converted, wao ndio wangeshinda mchezo. Kwa sababu Man City hakutengeneza nafasi kubwa nyingi sana magoli yao. Ukiangalia kwa mfano goli la Kovacic limekuja sio kutokana na wakati ambao Man City walikuwa wamedominate mchezo. Ilikuwa ni fast break ambayo mistake imetokea. Kuna mpira umekuwa cleared kizembe, Kovacic akachukua ule mpira akasogea akaenda akashoot. Lakini zaidi ya hapo, labda kitu ambacho Man City hawakufanya ni hicho tu, kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia hizo nafasi. Lakini huhitaji sana kutengeneza hizo nafasi nyingi, as long as unaweza ukatengeneza moja na ukaitumia, na pia uka limit jinsi ambavyo mwenzio anatengeneza hizo nafasi. Ndio eneo ambalo Chelsea nadhani walikwama. Majaribio yalikuwa mengi kwa kina Nkunku, kina Cole Palmer, Nicola Jackson, lakini at the end of the day City walikuwa bora sana, na kulikuwa kuna njia nyingine ambayo Chelsea ingeweza kubadilisha hiyo outcome. Okay. Sawa, au una lolote? Mimi ninaweza nikasema kwamba nafasi zilikuwa pia chache, kwa sababu si mara ya kwanza, unajua Man City wanapocheza pia dhidi ya Chelsea hawajawahi kukutana na mchezo mechi rahisi. Lakini Chelsea nadhani pia wanayo kazi kubwa kufanya kutengeneza timu ambayo itakuwa ya shindani sana. Yaani Chelsea nayo ukiangalia namna ambavyo wameanza msimu, wanacheza vizuri, lakini nafasi zinazotengenezwa kina Jackson, unaona bado ni kama wanaanzia pale walipoishia. Yani unacheza na Man City, automatically unapofanikiwa kutengeneza nafasi kama ni moja, nafasi ni mbili, unachotakiwa kufanya ni kuconvert nafasi. Na hata ukiangalia yeye Palmer pamoja na Nkunku, ambaye nilitarajia wao jana ndio wangekuwa na disturb zaidi safu ya ulinzi ya Chelsea, lakini baada ya City, lakini bado haikuweza kufanyika hivyo. Kwa nimpongeze mimi binafsi mshambuliaji Erling Haaland. Unajua Haaland kwa mechi ambazo amecheza Chelsea na nani Man City na magoli aliyofunga, unapata picha nzuri sana. Yes, ni takwimu ambazo haziwezi kufikiwa kirahisi na mshambuliaji yeyote kwa siku za karibuni. Kwa hiyo unaona kwa kama ataendelea kuwa kwenye form, na ni mtu ambaye pia asumbuliwi na majeraha, anaweza akafunga magoli mengi zaidi, kwa sababu pia amezungukwa na wachezaji ambao mara nyingi ukiondoa kama Chelsea hivyo, labda nafasi zikutengenezwa nyingi jana, lakini kumbuka Man City next week anacheza labda na Ipswich, sio? Mzee, nafasi zinaweza zikatengenezwa nyingi, magoli anaweza akafunga magoli mengi sana. Sawa, tumebakiza dakika 3 za kucheza mshiko tena kwa mpigo zaidi. Dakika tatu ni za kwako hivi sasa, namaanisha ni kama sekunde 180 hivi za wewe kucheza mshiko tena kwa mpigo. Ninaelekea kutoa pesa hapa shilingi 200,000. Hebu igombee hii 200,000, uhakikishe inafika kwako. Tumia mitandao ya Vodacom, Tigo, bila kusahau Halotel na Airtel. Mimi ninakwenda kutoa hii pesa hapa. Juma Ayo atakupigia simu. Kwa hiyo cheza hivi sasa. Tumebakiza dakika 3 tu peke yake. Dakika 3 ni chache sana, lakini ni nyingi sana kwa sababu bado muda upo. Mason Greenwood bana, niliona umemposti bana Joe Flair. Yeah. Inakuuma sana kumpoteza Greenwood mpaka leo. Of course. Walipata ushindi wa goli 5-1 katika ligi kuu nchini Ufaransa dhidi ya Metz, akifunga mabao mawili. Tena akiwa katika kiwango kizuri sana yeye na kina Eli Wahi na kina Amin Harit, wakahakikisha kikosi cha Roberto Da Zerbi kinashinda. Na De Zerbi anasema anafurahishwa sana na kile ambacho anakifanya Mason Greenwood. Yeah, ukiangalia ameishia pale pale ameanzia pale pale alipoishia alipokuwa na Getafe msimu uliopita. Greenwood ni kijana mwenye kipaji sahihi sana, kipaji kikubwa sana, na mashabiki wa United wataendelea kuhuzunika kwa sababu klabu haikumprotect, klabu haikumlinda ipasavyo, na klabu haikuchukua uamuzi sahihi. Unaweza kusema hivyo, na klabu iliact selfishly kwa kumuuza na kufaidika na mtu ambaye hawataki kujihusisha naye. Lakini huo ni mjadala siku nyingine. Nevertheless, amezidi kudhihirisha kwamba United walikosea kwa alichokifanya, kwa sababu hata huyu Joshua Zirkzee, sijui Marcus Rashford, Garnacho, hakuna forward yoyote pale mwenye talent
ya level ya Mason Greenwood hata mmoja. Kwa hiyo hasara ya United imekwenda kuwa faida kwa Olympique de Marseille, na mimi nitaendelea kufurahia sana mafanikio yake binafsi. I hope siku moja atakuja kuvaa medali ya ubingwa wa ligi akiwa na timu yoyote ile, kwa sababu ndio kitu ambacho kipaji chake kinastahili, na hastahili kuwa kuhukumiwa kwa maamuzi ya kipuuzi ya United juu yake. Sawa, maamuzi ya kipuuzi. Sawa, EPL bana, nikutajie tu michezo ambayo ilichezwa kwenye weekend hii. Ni kwamba Ipswich Town walikufa goli 2-0 mbele ya Liverpool. United wakashinda goli 1-0 mbele ya Fulham. Arsenal wakashinda goli 2-0 mbele ya Wolves. Everton wakafa goli 3-0 mbele ya Brighton Hove Albion. Wakati huo Southampton wakafa goli 1-0 mbele ya Newcastle United. Nottingham Forest wakatoa sare bao 1-1 na Bournemouth. West Ham wakafa goli 2-1 mbele Aston Villa. Lakini jana Chelsea wakafa goli 2-0 mbele ya Man City. Lakini Brentford wakashinda goli 2-1 mbele ya timu ya Crystal Palace. Lakini pia kwenye La Liga nchini Hispania ni kwamba Osasuna Jumamosi walitoa sare ya bao 1-1 na Leganes, lakini Valencia wakafungwa goli 2-1 na Barcelona. Lakini jana Real Madrid walichana mikeka kina Joe Flea hapa Maloka, wakatoa sare na Madrid 1-1. Lakini Real Sociedad nao naona kama walichana mkeka hivi mbele ya Rayo Vallecano goli 2-1. Lakini kwenye Serie A, Genoa walitoa sare ya 2-2 na Inter. AC Milan wakatoa sare ya 2-2 na AC Milan. Lakini jana Napoli wakafa goli 3-0 na mbele ya Hellas Verona. Na Hellas Verona wamekwenda kuongoza ligi na wao baada ya ushindi wa goli 3 jana dhidi ya Napoli. Kwa hiyo nadhani kocha wa Napoli anayo kazi ya kufanya ku refresh kikosi chake. Conte. Conte kile kikosi chake naona bado ina wakongwe wengi sana. Naona katikati pale kama nguvu inawazidia hivi. Na amerudi kwenye ule mfumo wake ule ule wa 3-4-2-1. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.